Yajue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya, ijue Benki Kuu ya Tanzania ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako. Benki Kuu ni mshauri. Napenda kutoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Speaker pamoja na Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kutupatia nafasi ya kuja kupresenti kwenu juu ya uwekezaji kwenye dhamana za serikali, na imekuwa vizuri kwamba tuna presenti kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji mitaji ya umma. Sasa tukasema pamoja na uwekezaji mitaji ya umma kuna hili la uwekezaji kwenye dhamana za serikali. Benki Kuu ya Tanzania kwa niaba ya serikali zote mbili, yani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, huuza dhamana ya serikali ikiwa ni njia ya kukopa fedha kutoka katika soko la ndani. Kuna aina mbili ya masoko ya dhamana ya serikali, yani soko la awali ambalo tunaita primary market, ambalo Benki Kuu huuza dhamana ya serikali kwa mnada. Hii hufanyika kila wiki siku ya Jumatano. Kwa minada iko kila wiki siku ya Jumatano kwa mwaka mzima. Na soko la upili tuna secondary market ambayo ndio Dar es Salaam Stock Exchange, ambapo uuzaji na ununuzi ufanyike kwa mwekezaji mwenyewe. Yani pale utakapowekeza na utataka kuuza baadaye itabidi upite Dar es Salaam Stock Exchange ili kuweza kuuza. Na dhamana za muda mfupi zote, mauzo na ununuzi ufanyika nje ya soko la hisa. Kwa hizi dhamana za muda mfupi, yani treasury bills, zenyewe zinafanyika nje ya soko la hisa kwa njia ya makubaliano kati ya muuzaji na mnunuzi, yani tunaita over the counter, na kupitia Benki Kuu, yani tunaita rediscounting window, kwamba kama umenunua treasury bills za muda mfupi ambazo muda mfupi haizidi mwaka mmoja na imefika labda baada muda mfupi unataka kutoka, wewe utaweza kutafuta mteja labda mheshimiwa mbunge mwenzako au mtu yote ambaye anataka kununua, yeye atarithi ule mkopo, atakurudishia hela yako, yeye atarithi ule mkopo ambao amekopesha serikali, au utaweza kuandika barua kwa address kwa governor Benki Kuu na kusema kwamba unahitaji kusitisha mkataba wako. Kwa maana hiyo sisi ile Benki Kuu itainunua ile, lakini kutakuwa na penalty ndogo ambayo utapigwa kutokana na kuvunja mkataba. Ile utapata ile faida yako kile kipindi ulichokuwa nacho, tofauti na fixed deposit ambayo utakapovunja mkataba unapoteza kila kitu hata kama bado siku tatu. Dhamana za muda mrefu zote zimesajiliwa katika soko la mtaji, yani la hisa, Dar es Salaam Stock Exchange, ambapo mwekezaji ana uhuru wa kuuza dhamana yake muda wote akihitaji kufanya hivyo. Ushiriki katika dhamana za serikali, kila mkazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki anastahili katika mnada wa dhamana za serikali. Hii ilianza tarehe 2 Mei 2014. Kila mkazi, sio raia, kila mkazi wa East Africa anaruhusiwa. Na hii imeanza tarehe 2 Mei 2014 ambako tulibadilisha sheria yetu kidogo na kufanya partial capital liberalization. Tunajua kwamba sisi haturuhusiwi kupeleka hela nje ya nchi bila economic reasons, sababu zote za kiuchumi, lakini kwa East Africa imeruhusiwa, kwa tuna partial liberalization kuanzia tarehe 2 Mei. Kwa maana hata wewe unaweza kuwekeza katika masoko ya Kenya, Uganda, Burundi na kadhalika. Kuna njia mbili za kushiriki katika minada ya dhamana ya serikali. Kuna njia ya ushindani, yani competitive bidding, ambapo mshiriki upanga na kutaja bei ambayo yuko tayari kununua dhamana ya serikali, dhamana husika. Na njia ya pili isiyo ya ushindani ambayo ni non-competitive bidding, ambapo mshiriki katika mnada huwa tayari kulipa bei yoyote ya wastani inayotokana na bei ya ushindani. Labda hapa nielezee zaidi kidogo. Njia ya ushindani, competitive window, ni kwamba wewe ndio unaikopesha serikali. Kwa hiyo utasema una shilingi ngapi unataka kuikopesha serikali na gharama yako ni shilingi ngapi. Sasa hiyo ndio competitive ambayo wewe utasema gharama yako. Lakini tulifungua na dirisha lingine non competitive kuwasaidia watu ambao non sophisticated investors. Mtu ambaye anaona tabu namna ya kufanya pricing na vitu kama hivyo, kwa maana hiyo yeye atasema tunataka kuwekeza milioni 20, milioni 50 na maximum ni milioni 50 ili watu wasiweze kuabuse window hii. Tunataka kuwasaidia watu. Sasa kama mtu anajua namna ya kufanya pricing, kama anaweza ana hela zaidi ya milioni 50, basi atakuja kwenye nani competitive ambayo itamlazimu atoe bei. Kwa hiyo huyu mwenye dirisha lisilo la ushindani, yeye hata kuwa na uwezo wa kusema nataka nakopesha kwa bei hii au kwa riba hii, yeye atapata bei ya wastani ya wale dirisha la kwanza ambao wametoa bei zao. Kwa hiyo wewe utakuwa ni price taker. Na
Labda disadvantage tu hapo ni kwamba yeye hataweza kuinvest kule zaidi ya milioni 50, kwa sababu tunaamini yote zaidi ya milioni 50 atakuwa na uwezo wa kutoa bei. Kwa hiyo ukitaka usiwe na limit ya investment, itabidi uendelee dirisha ambalo utoe bei. Kiwango cha chini ni 500,000 kwa dhamana za muda mrefu ambazo zinatakiwa ziwe katika makundi 10,000-10,000, yani kama unasema 500,000 na 10,000, 520,000 na 30,000, lakini sio 525,000. Na hii yote ni kusaidia sisi katika mahesabu yetu, hasa kupunguza sensi wakati tuna calculate. Na katika dhamana za muda mrefu kima cha chini ni 1,000,000, nayo ni katika mafungu ya 100,000. Kwa hiyo 1,000,000, 100,000, 100,000, 100,000, 1.2, lakini sio 1,000,000.25, hapana. Kiwango cha juu ni kiasi chochote katika ushiriki wa njia ya ushindani, ile competitive window kama nilivyosema. Na 50,000,000 kama nilivyosema mwanzo ni katika ile dirisha ambalo sio la ushindani. Dhamana za muda mfupi. Dhamana za muda mfupi ni dhamana zinazoiva katika muda usiozidi mwaka mmoja. Dhamana ya serikali za muda mfupi kwa kiwango kikubwa huiwezesha serikali kugharamia kwa muda nakisi katika bajeti yake inayosababishwa na upungufu wa mapato ikilinganishwa na matumizi ya serikali. Bei za dhamana ya serikali za muda mfupi huwa katika turuhani, yani discount. Mwekezaji hutoa pesa chini ya 100, ila inapoiva mwekezaji hupatiwa shilingi 100. Hii naomba mbele kuna slide maalum kabisa nitaelezea kwa kirefu. Dhamana hizi za muda mfupi ziko katika mgawanyo wa siku 35, 91, 182 na 364. Yaani tunachukulia mwezi mmoja, mitatu, sita na miezi 12. Dhamana za muda mrefu, yani hati fungani au treasury bonds, ni dhamana zinazoiva zaidi ya mwaka mmoja. Dhamana hizi kwa kiwango kikubwa huwezesha serikali kugharamia mitaji ya miradi ya maendeleo kama vile unavyojua hydroelectric power, ununuzi wa ndege, SGR, barabara, zahanati, mashule na kadhalika. Na dhamana za serikali za muda mrefu zinatolewa kwa sasa ni za miaka 2, miaka 5, miaka 7, 10, 15, 20 na 25. Na tunazitoa zaidi kutokana na soko, uhitaji wa soko. Dhamana hizi hutoa riba tofauti kulingana na umri wa dhamana husika kama ifuatavyo. Kwa miaka 2 ni 7.82%, na hii ni kwa mwaka 5.918%, na kuendelea kama tunavyoona mpaka miaka 25 ambako inalipa 15.95% kwa mwaka. Faida dhamana ya serikali. Sasa hii tumeweka katika makundi matatu. Kundi la kwanza kwa wawekezaji ambao ni mimi na wewe. Kuwekeza katika dhamana ya serikali ni salama, kwani serikali haitarajii kukiuka matarajio ya dai wake wakati wa malipo. Hilo ni moja. Na dhamana ya serikali zinahamishika, hivyo mwekezaji anaweza kuziuza endapo itakuwa ni lazima kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe utakapowekeza katika miaka 25, haina maana kwamba umejifunga kwa miaka 25. Inaweza katokea lolote, sisi ni binadamu, baada ya mwaka mmoja miwili unaona unahitaji hela yako, kwa maana wewe unaweza kaiuza. Na dhamana ya serikali zinaweza kutolewa kama dhamana kwa ajili ya kupata mikopo katika taasisi za fedha. Kwa hiyo tumezoea kutumia title deeds za nyumba, mashamba, magari na kadhalika, lakini ukiwekeza kwenye dhamana ya serikali wakati unapata faida yako, yani coupon, vile vile unaweza kaitumia hiyo kama dhamana au collateral katika financial institutions ili uweze kupata mikopo. Na faida nyingine ni dhamana ya serikali zina viwango vya riba inavyoridhisha, kama tulivyoona mwanzo, riba zake nafikiri ziko very competitive compared na products yote ambayo iko sokoni sasa hivi. Na kikubwa zaidi kwamba ukiwekeza kwenye dhamana ya serikali ni salama zaidi, kwa sababu serikali haitegemei kufilisika. Duniani ni sehemu chache tu ambazo vitu kama hivyo vimetokea, cases kama 6 tu tukiangalia, tena Greece iliyotokea juzi, lakini zote zinakuwa na specific reasons kwa nini wamefika pale. Kwa hiyo ni sehemu salama zaidi kuliko unapowekeza sehemu nyingine yote. Kwa serikali au mkopaji ambaye serikali anakopa, inagharamia budget kupata fedha kuendesha miradi ya maendeleo kama nilivyosema mwanzo, kusimamia ujazo wa fedha katika uchumi, hivyo kusimamia mfumuko wa bei, kuchagiza soko la upili kwa kuuza dhamana ya serikali katika soko la hisa Dar es Salaam. Maana hizi dhamana zinaenda kuwa registered kule, kwa maana wanapata products ambazo zinaweza zikawa traded katika Dar es Salaam Stock Exchange. Kushirikisha wananchi katika ujenzi wa uchumi wa taifa. Pale unapokopesha serikali, maana yake na wewe kwa njia moja au nyingine unashiriki katika ujenzi wa taifa, kwa sababu hela hiyo itatumika katika SGR, itatumika hydroelectric power, itatumika katika bomba la gesi na kadhalika. Kwa masoko ya fedha, uhamasisha utafutaji wa mitaji kwa taasisi zingine, mfano corporate bonds, NMB, Exim na kadhalika, kwa sababu wanaona mfano. Hutoa fursa za uwekezaji, kuwepo na ushindani katika uwekezaji mbalimbali, hivyo patikana kwa riba za kisoko.
Riba katika dhamana ya serikali hutumiwa kama riba elekezi au wanzio katika ukopaji na ukopeshaji mwingine. Labda hapa nielezee kwa undani kidogo. Kwa kuwa serikali yenyewe si rahisi kufilisika, kwa tunaita ni risk free asset. Kwa hiyo kama serikali inaweza kukopa labda tuseme kwa mwaka mmoja kwa 3.5%, financial institution yoyote, benki yoyote inapotaka kutukopesha mimi na wewe ambao tuna risk ya default, kwa sababu inategemea na kazi, shamba na kadhalika, na vyote hivyo vinaweza vikaharibika wakati wote. Unaweza kupata ajali, usiweze kufanya kazi, shamba linaweza kuungua moto na kadhalika. Kwa ile risk yako yeye anaongeza margin. Kwa hiyo anaangalia kama serikali inaweza kukopa, serikali ambayo haina risk ya kudefault, inakopa kwa mwaka kwa 3%. Je, wewe unataka kukopa kwa mwaka mmoja akuchaji shilingi ngapi? Kwa hiyo atatumia ile 3% and then ata add margin yake pale kutokana na risk yako, default yako, risk ndio tunapata. Kwa maana hiyo ndio nasema bei elekezi. Kuwepo kwa dhamana ya serikali hasa za muda mrefu zinasaidia kukua kwa sekta zingine kama vile ukopeshaji kwa ajili ya ujenzi ama ununuzi wa nyumba. Na hii inalingana kidogo na ile point ninataka kusema, kwa sababu tunajua mikopo ya nyumba ndio bado ni kubwa katika maisha yetu binadamu, na ni mikopo ambayo ni ya muda mrefu, miaka 15, 20, 25, 30. Kama hatakuwa na reference point ya rate gani ya mkopo huo, kwao itakuwa ngumu. Lakini kwa kuwa na mikopo kama bond ya miaka 15, 20 na 25, itawasaidia lenders kutumia zile kama reference point pa kuanzia. Ushiriki katika dhamana ya serikali. Mshiriki katika mnada dhamana ya serikali anapaswa kufungua account ya uwekezaji katika Benki Kuu kupitia kwa mawakala, yani tunaita CDP, Central Depository Participants, ambao ni mabenki yote pamoja na madalali au brokers wa soko la hisa. Kwa hiyo hii account sio kwa ajili ya hela, hii ni account kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ya uwekezaji wako. Ili kujiandikisha, nyaraka zifuatazo zitahitajika kwa mtu binafsi: kitambulisho halali kama vile leseni ya udereva, kitambulisho cha taifa cha mpiga kura, hati ya kusafiria na kadhalika. Tutahitaji passport size yako ya rangi, tutahitaji copy ya TIN yako. Na kwa vikundi, usajili wa kwanza, kikundi lazima kiwe kimesajiliwa, kwa sababu hamwezi mkaja kama watu 30 wote mnataka kuinvest. Kwa hiyo tutasajiliwa kikundi, kwa hiyo itakuwa kwa jina la kikundi, na mahitaji mengine kama tunavyoona kwa mtu binafsi. Kwa watoto chini ya miaka 18, kwa hiyo tuna minor account, kwa unaweza kumfungulia mtoto, cheti cha kuzaliwa cha mtoto, picha ya rangi ya mzazi au mlezi na mtoto, mahitaji mengine kama tulivyoona kwa mtu binafsi. Baada ya mtoto kufisha miaka 18, tunachukulia ni mtu mzima, na inabidi sasa afunguliwe akaunti yake. Kwa hiyo atahitaji mahitaji yale yale ambayo mtu binafsi anahitaji. Kwa mashirika tutahitaji members, usajili wa kampuni, leseni ya biashara, picha za rangi za wakurugenzi, TIN na kadhalika. Chakato wa mnada na taratibu ya kutuma zabuni. Taarifa za kushiriki katika minada ya serikali: matangazo yatolewa kila Ijumaa katika gazeti la serikali na tovuti ya Benki Kuu. Kwa hiyo kwa bara tuna Daily News, kwa Zanzibar tuna Zanzibar Leo, na vile vile kwenye tovuti yetu na vyombo vingine ambavyo nao wanapenda kutoa hizo taarifa za masoko. Mara baada ya matangazo, wawekezaji walio na akaunti ya dhamana ya serikali wanaweza kuwasilisha zabuni zao. Utawasilisha kule kule kwa wakala wako. Na tukumbuke kwamba mabenki yote ni mawakala wetu. Wawekezaji hujaza fomu za ushiriki zinazopatikana katika tovuti yetu ya Benki Kuu au kupitia kwa mawakala. Na mawakala hujaza maelezo ya fomu za ushiriki kwenye mfumo wa CDS na kuziwakilisha Benki Kuu kielektroniki. Kwamba sisi tumewapa platform ambayo yenyewe inazungumza na system yetu ambayo ni Government Security System. Wao wataingiza ile bid yako, amount yako na price yako kwa niaba yako, kwa jina lako, na ile itapokelewa kwenye system Benki Kuu na system itafanya mchakato wote. Sasa hii ndio ile slide inasema ya bei, nikasema nitaelezea kwa kirefu kidogo bei za dhamana ya serikali. Bei ya kila dhamana hutokana na nguvu ya soko kupitia minada. Kwa hiyo serikali au Benki Kuu haipangi bei ya minada. Ni mnada kama minada mingine yote, kila mtu atatoa bei yake. Ndio pale niliposema kwamba utasema kiasi gani unakopesha serikali na kwa gharama gani. Kwa hiyo dhamana ya serikali za muda mfupi zinauzwa kwa bei pungufu ya 100. Yaani ni kwamba kwa kila shilingi 100 ambayo serikali inataka kukopa kutoka kwako, wewe uko tayari kuikopesha serikali shilingi ngapi ili mwisho wa siku serikali itakurudishia wewe shilingi 100, sio zaidi, sio pungufu. Kwa kama ukimkopesha shilingi 100 kwa 100, serikali itafurahi sana kwa sababu ni 0%. Kwa hiyo serikali inategemea kwamba wewe utampa pungufu ili ile tofauti iwe capital gain au iwe faida yako.
Sasa kwa kuwa tuko wengi tufanye kama sisi kwenye chumba hapa na huu ni mnada, kila mtu atasema bei yake. Utakavyoenda mbali na 100 zaidi manake kwako ni faida. Kama utasema nakupa 70 na ukashinda manake utapata 30 kwa kila 100. Sasa imagine katika milioni 50, milioni 100, milioni 200. Lakini kuna mwingine atasema hiyo ni sawa sana asilimia 30 riba. Mimi mtaani nisingepata kabisa. Mimi niko tayari hata asilimia 10. Akasema mimi nitakupa shilingi 90. Mwingine atasema shilingi 95. Mwingine 97 na kadhalika. Na sisi Benki Kuu kama mshauri wa serikali tuko katikati kumsaidia serikali asiweze kukopa kwa gharama kubwa, kwa sababu mwisho wa siku ni mzigo wetu sisi taxpayers. Kwa hiyo tutamchukua kwanza yule ambaye yuko karibu kabisa na 100. Let's say 97. Kwa sababu tofauti ni shilingi 3 tu. Na kwa hesabu ya haraka ni sawa sana 3% ya mkopo wake. Kama hitaji bado tutaenda labda 95, 90, lakini tutawaacha 80 na kushuka chini wote. Kwa hiyo kuna wanaopata na wanaokosa. Nafikiri hapa tumeelewana. Sasa hiyo inakuwa kwenye dhamana za muda mfupi tu. Bei ni lazima iwe discount. Tukienda kwenye dhamana za muda mrefu kuna aina tatu za bei. Ikianza na hiyo ya discount, alafu inakuja nyingine sawa na 100, yani watoa serikali inataka 100 na watoa 100, tunaita par value. Na ya tatu inaitwa zaidi ya 100, unatoa zaidi ya 100. Serikali inataka 100, wewe unaipa zaidi ya 100. Unaweza kumuona mtu yuko vipi, lakini ni kwamba anataka awe competitive, ahakikisha anashinda ule mnada. Matokeo mnada utolewa mara baada ya mnada usika kukamilika kupitia tovuti ya Benki Kuu na ofisi za mawakala, yani CDS web portal. Malipo ya dhamana ya serikali hufanyika siku moja baada ya mnada usika. Kwa hiyo mnada unafanyika Jumatano, account yako itakuwa debited siku ya Alhamisi, tunaita T+1, time plus one day. Endapo mshiriki atashindwa kulipa, ushiriki wake utasimamishwa kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo umeshinda na ukashindwa kufanya settlement siku ya Alhamisi, tutakubani kwa mwezi mmoja. Kupitia tovuti yetu tumeweka kikokotoleo, yani calculator, mwekezaji anaweza kufanya mahesabu na kuona anapata faida kiasi gani. Kwa wewe pale kutakuwa na row moja tu ya wewe kuweza kubadili, ambayo utaweka kile kiasi ambacho unategemea kukopesha. Hesabu nyingine yote itakupigia. Na hizi zinapiga kutokana na mnada uliopita, kwa hiyo ni bei ambayo ni halisia ya mnada wa mwisho uliofanyika. Kwa hiyo itakupa karibu uhalisia wa karibu kwamba ni shilingi ngapi unaweza kupata. Kwa hiyo nimeweka milioni 50 katika miaka yote. Lakini kikubwa hapa cha kuangalia ni hiyo row namba 4 ambao hizo ndio coupon. Na unaona hizi coupon zinazidi kutokana na miaka inavyozidi. Kwa hiyo serikali inakukompensate wewe kutokana na muda mwingi unaweka. Na kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu serikali inaenda kuwekeza katika miradi ambayo miradi hii inachukua muda mrefu kuitekeleza na hata kuanza kuwa operational. Kwa hiyo utakapokomesha mwaka mmoja kabla hata mobilization haijafanyika, wewe unataka hela yako. Kwa maana hiyo kama unamkopesha miaka 20, that means hata ile adult power inaweza kuwa imeanzishwa na inajiendesha na hata revenue inapatikana na revenue inasaidia kulipa katika hiyo mikopo. Kwa katika milioni 50 nimeweka katika miaka yote ili uone ni kwa nini unaweka miaka miwili unapata nini, miaka 25 unapata nini. Sasa umeweka milioni 50. Lakini bei ya wastani ni 100.448. Hii ni premium above 100. Kwa hiyo hizi ni cent. Kwa hiyo una lose hizo cent, karibia cent 50 kwa kila 100 unayotoa. Kwa maana hiyo thamani ya bondi yako itakuwa milioni 49. Umepoteza 221,415 kutokana na ile kupoteza zile kuwa zaidi ya 100. Lakini hii milioni 49 utalipwa baada ya miaka miwili. Kila mwaka utakuwa unalipwa 7.82% ya milioni 49 ambayo tunaita face value, ambayo inakutengenezea milioni 3,892,000. Lakini serikali inaona kwamba kulipa wewe baada ya mwaka ni muda mrefu. Kwa hiyo nusu ya hiyo utakuwa unalipwa kila miezi 6. Kwa hiyo nusu ya hii ni 1,946,340 kila miezi 6. Ambayo nikagawanya zaidi kwa mfano tu, lakini hatulipi kwa mwezi. Kwa mwezi ni sana 324,000. Lakini hii ya miaka miwili iko subjected to withholding tax ya 10%. Kwa hiyo bondi ya miaka miwili na treasury bills zote, faida yako utakatwa 10% withholding tax. Lakini bondi ya miaka mitano na kuendelea ziko exempted withholding tax. Ukiangalia miaka mingi, kwa sababu tunapata maswali mengi, watu wanasema miaka 20 mimi nitakuepo 25. Lakini angalia unachopoteza. Kama milioni 50 hiyo aliweka hapa na huyu aliweka hapa. Huyu kwa mwaka anapata milioni 3,892,000, wewe kwa mwaka unapata milioni 7,961,000.
ambao kila miezi 6,003,965 sawa na 660,999 kila mwezi, ambayo kwa ujumla wake baada ya miaka 25 faida yako itakuwa milioni 198,115,133, afu utarudishiwa na hii milioni 49.